mwenge mako na Nundo Pena Sambinge amekuja kama ndugu mkubwa yeye ni ndugu yetu ako nyumbani wa Kenya wanamumiss kabisa wangapi wanamiss wewe na leo tumesema unajua kumekuwa na contest ya nani ya kisile ile kwa sikiza mheshimiwa Gideon kutoka leo there's no contest juu ya kisile imekwisha na hivyo tuko na wageni wengi huyu ako hapa ni mheshimiwa Mbule mjumbe wa Matungulu na mheshimiwa Magali Mulu wa Getuo Central mheshimiwa Eugene Omolwa tuko na mheshimiwa Oparanya vile vile pale tuko na mheshimiwa CNN na kule kuna mama Senator Kavindu kutoka Machakos kama mama na pale kuna gavana wa Vinya Ndeti simunamwona kule kuna spika wa Makueni mwana Mbilu na mwezi kwa hivyo mbaitu mbunu mjindani mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja tu kwa maombi alikuja tu kanisani lakini akaona awasalimie watu wa Mungu wewe kanaweza mbaitu eke vingine kane eke vingine alama ziku vingine kwa kwa hivyo kakaiwa mbuna kwa hivyo moja tu wasalimie na kuna timu hapa ya Jubilee wengi kado osano na sano zikata bila kukula chakula naweza kukuachia mambo